Anaconda Show hosted by Anita Dave. Every single day. So guys, mgeni wetu ameweza kunipigia simu sahi ni ya road thangal. Maji hata nilikuwa karibu kwa home. Saa 3:30 akanipigia kaniambia ati hapati mzee wake. Tuwalia jana sijui alienda wapi na achukui simu zake. So mimi nikabidi nimchukulie simu na tukaongea na yeye, but nikamwambia akam kwa studio. And that's why tuko hapa na yeye. And nataka nipigie story venye wameongea na bwanake. Na venye nataka tufanye, cause mimi sijui juu, ameniambia nataka tuongee na yeye, nikamwambia it's okay, hata kama umenitu, mentus. Sindo, madam. Yes. Ebu akumbushe jina yako. Mimi naitwa Meji. Kama mtoto wako? Oh. Umejisahau. I'm just confused. Lakini nimekuambia, toa hizo stress kwa akili yako. Okay. Me naitwa Constance, mm-hmm. And let me start by apologizing. Mm-hmm. I just kukuongelesha vizuri at first. Mm-hmm. Obvious, lazima dema kuwe protective of her man and everything. Mm-hmm. So, me nimekupigia simu juu bwanangu anishiki simu. Mm-hmm. Tena imeenda silent. I don't know where to find him sahi. Mm-hmm. Like, hajakuja. Mm-hmm. Tukununua supper vile tuko tumeenda kununua kubai supper tupike. We usually cook together on weekends. So like, mi niko stressed up. Juadi watu yu wananiuliza ulienda na baba kwani babako. Mi I'm so stressed up. Mi naomba tu unisaidie juu. Like, mi asijui. For real. Nikuulize, mbona kwa juu unasema umempigia simu nataka kuchukulia simu? Kwani umeambiana aje na yeye? Juu nimewaacha hapo mkibishwa na kirushani ya maneno. Ameniambia he doesn't want to see me, hataki kusikia anything from me. Manze, mimi nataka tu tuketi chini tuongee, we solve everything. Juu mimi nampenda. Unampenda? Na sasa bono uliamua kumchiti na baba yake. Na ukamzalia baba yake mtoto. Okay. Mulia sana aje, tuanze hapo. Sijui nianze wapi. But it may take some time. Because let's go back to like 3 years ago. After summer, they know wife yake amepass. Oh, wewe nisikia kisema mama yake alipass. So, alikama ka obvious ako peke yake and everything. First, alikuanga na stress and that time nilikuanga home. Sikuwa nimeingia job. So, nakuta naenda tu kumkalisha ni nini at least. Yo mafikilia yiishe and everything. So ikafika point sa ikakuwa like imepita mipaka. So time ingine hapo hivyo akakama kwa msik. Beba kaniambia since uko home and instead ya to we get a caregiver na pesa haitoshi. And him and his siblings are afford caregiver and they are expensive. So akaniambia niende tu nichunge budake. So in the process of kumchunga and everything, yeah, ni mwanaume still. So that's how everything began. So nani alianza mwingine? Wewe na baba yako in-law? Yeye ndo alianza na jia.
Oh, okay, Miss Konge, obvious study umeona tu mimi nimezoea tu tight clothes ama short clothes. So that day nilikuwa nimevaa skin tight. So alikuja tu akanispank and kila kitu sasa. At first I wasn't into it, but since me na babe tulikuwa tuna go through a lot juu ya finance and everything, and bodake ako na do, okay, manze nili sacrifice juu hiyo time nilikuwa na mtu mmoja. I needed to help my hubby with the bills and everything. So vile alini promise cash na kunibaia shamba. Na huyo shamba bwanangu anajua ama bado? Anajua. Anajua? Eh, but hajui ni babake amenunua. Ni babake amenunua. So like shamba ime alipea msedo akatu gift. So isikuwe ni yeye amebuy. So ni okay, si mse ni brother yake, so ikakaa ni gift. Then akasema since tumenona brother yako ilo anajua mnapendana na baba yake. Anasema sasa brother ya mzae sasa. Brother ya mzae sasa. Brother ino sasa. Okay. Yeye alikuja akapeana hiyo shamba. Ikiwa gift. Ikiwa gift. Na akasema kwa nini anajua? Ama nani alimdirect uli? I think mimi sijui hapo, siwezi elezea. Nani alimuelezea kuja afanya hivyo? Baba yako? Father-in-law. Okay. Huko ambapo pao akimuelezea venye anakuja kwa. Mimi siko anajua. Hadi siko anajua kama kuna shamba ananunua. But chini niko najua ni nyumba. Nyumba ali kama akasema hata since tumenunua shamba, yeye atatujengea nyumba ikiwa gift to us. So mimi nikaitikia juu tena nilikuwa naangalia rent, kuwa tunalipa rent kila time city. Bill hiyo time alikuwa amepromotiwa. So do haikuwa that enough, na tuko na mtu hiyo ready. So in the process ndo nikapata mimba ya pili sasa. Na huyu baba yako inlo. Okay. Sasa vile nilipata ball, hiyo siku yenye nilikuwa napima, sikuwa najua habi anarudi. So alipata nanga na kit. So sasa singetoa mimba. So ilibidi. So wewe ulikuwa umeplan ujipime ukijua uko nayo utoe? Nilikuwa nitoe juu sasa sikuwa nataka ku mess my relationship with my hubby. So mi sasa tubisinze nilikuwa naomba mtu huyo atoke anamfanana. Juu sasa hiyo ingekuwa story nyingine ya kuelezea mtoto ni wa nani. Fortunately juu damu ni moja, mtoto anamfanana, wana resemble. So mi nikacheza tu nayo juu tena sasa vile niliuliza babake nitafanya nini, aliniambia tu si utaandikisha tu jina yake akiwa baba, but mi nitakuwa na support mtoto wangu, nitakuwa na support mtoto but through in the name of my grandchild. So father-in-law amekuwa akisupport huyu mtoto through uka. Kwa watoto wote wawili. Okay. So unakuta kama sasa maybe amesema si mshike hii 10K mfanye shopping ama hivyo. So unakuta hiyo time na hiyo pesa akituma hiyo 10K itakam through pesa yako ama ya bwanako? Kuna time atatuma through yangu ama atume through ya bwana. Okay. So ni kitu anajaribu tu bado kuficha ficha isijulikane kuna kitu na happen kati yako na yeye. Okay. Sa nimekuwa nikiresist si tupatane na nikamwambia acha kututumia do, we will manage on ourselves. Sasa hapo ndo sasa alianza kusema atatoa proof
tumekuwa pamoja na yeye. So alikuwa tuanisha hiyo mambo. But sami nikamwambia, so since alikuwa ameanza kwenye blackmail, sikuwa na the option, mimi nikamwambia mimi siwezi have sex na yeye unprotected. Sando alikuwa ananiambia. Nibai CD na akanitumia dozi za kubai. So ni yeye alikuwa amekutumia pesa za CD. Hiyo CD niliweka wapi? Director ziko wapi? So ni yeye alikuwa amekubaia. Tuone kama ni mpya ama unatudanganya hapa. Ziko tatu. Hazijatumiwa hata moja. So madam, kumbe ni fadhaini alikuwa amekutumia pesa ununue kodom. Ulikuwa mpatana na yeye Thika Town, niliona message. So utaenda juu ushapatikana kwa makosa. Na sasa ama ni yeye anakupigia simu, anakuuliza kwenye umefika. Ni yeye anakupigia simu. Na sasa juu utaenda. Hizi sasa mlikuwa muende town mkurane mumalizane alafu urudi kwako. Alafu mbwana wako angejua ama umeishi kwenda na hajui. Okay, so nimesikia nimekuwa sijakuwa nikienda saa hii, sasa ndo aliniambia nisipoenda. Najua vizuri sana ana bibi na ako dry spell. Kwani mmekaa for how long kupatana na yeye? Tumekaa like a year. Utakuwa mkosa kupatana na yeye? Hata tukipatana like hakuna kitu ni so ya kurana ni almost ania. Okay. So sapo ndo. Leo ulikuwa umeamua kupatana na mkurane. Itikia once. Unacheka na ni ukweli. Sisi alikuwa anakutumia pesa na anakutumia aje kodomu nunue ukiwa msichana wake. Unacheka. Jumi sikuwa unajua like yeye anaishi kupata mtu mwingine. So sikuwa na trust ya aende anunue juu maybe angetoboa toboa. So mimi nilikuwa nataka ujibaie. Nijibaie nijuange, nibaie kitu legit. Okay. So wewe unasema ulikuwa unajaribu venye utaachana na baba yako in law ndivyo ukae na husband yako bila stress about baba yao yani, si ndio? But bona uliamua kukuja na ukaingia box at once na mkaanza kukua na relationship na father in law? Cause umesema umekaa almost ania na yeye ama umesema na yeye after baba mother yako kukufa? Tujaka na yeye ania. It's not ania. Okay. Sijui nitakwambiaje. It has been an on and off thing. So siwezi kwambia it's our exact period. Okay. Kitu kingine naweza kutoka unijibu. Umesikia bwanako akicheat na workmate wake. Anasema ni workmate. Unaweza explain kidogo kama yani ulisema sijui ni si daktari sijui ni nini? Kuna mahali niliona ni kama mlinidanganya nyinyi wawili. Na kwa umekuja hapa tusaidiane, niambie bwanako ni daktari ama anakuja aje kukua yani anakuwa daktari yani ni kusomea amesomea kama hakumaliza ama kwa hiyo kampuni ya kutengeneza madawa ama ni kampuni ya anafanya kazi na kampuni fulani ina deal na kutengeneza papers. So sasa wameajiliwa doctor a professional doctor. Sijui ni wa William ndo watatu. As in hawa wanalipwa na kampuni. Yeye hajafanya anything to do with medicine. Sasa nabona ajiriwa akiwa doctor na yeye as in wame, the company has provided doctors for them for in case wakuwa wagonjwa. Wajua siku hizi scam workers wamekuwa wajanja, wanasema wao ni wagonjwa and they are not sick. So ndo kusikuwa na any nini kama hiyo. So wako na doctors ni tu kama vile shule wanakuanga na naswa. Hivyo sasa ndo hiyo kampuni. Haya, so are you ready
kusamehe bwanako ama umekuja hapa juu ya nini? Okay, me to be sincere manzi, hapo kwa ukimwi kuna vinye inasumbua kidogo, but I just hope to kama ataitikia tupatane, tuongee, tuone tupime. Me, I'm just hoping tutatoka kama hatuna HIV. That's my prayer. Manze, it's traumatizing. Jutena watoto watakuwa nasikia wazazi wao wako na HIV or anything. Sitakiwa watoto wangu wapitie hiyo. So, unajua wazipitia, kwani unataka kujidunga alafu wadungi? Anasema like watoto obvious kuna ile ya like watakuwa na utaki wajue. Mi sitaki wakue wana ini tango aji kudiminishiwa na waseju wako wazazi wao wako affected. Na sasa mambo na bwana, unataka mrudiane juu umekuja hapa ama umekuja juu ya bado sijaelewa. Mimi nataka turudiane. Mrudiane? Utamsamehe? Utamsamehe. Wewe unaona kama atakusamehea juu ya makosa umefanya? Mimi naomba tu anisamehe because everything I did it was for the family. So na kwani ameshai kupea pesa ngapi mingi? Your father-in-law. Pesa mingi yani ukisema ati ulikuwa kwa father-in-law juu ya pesa ndivyo usaidie familia yako. Ashanipea even 200,000. Ukafanyia nini? Si nikasaidia mzee kununua fanicha za nyumba. Kila kitu. So we furnish nyumba. Everything and tena pia hii time ya juu si tulikwambia tunaenda Rorashio home. Tena obvious nikamsaidia do even though dem afai kusaidia bwana, but tena mimi ndo naolewa and sitaki cause najua ile side hawatakuwa na huruma. Unajua si wakikoi inakuanga like vile mamako aliuzwa ndo pia wewe uliuzwa. And remembering vile mother aliuzwa and the costs, it will happen for me. Na najua sahi mzee yuko sawa. So nimemsaidia. So wewe ungetaka tu mrudiane na bwanako muweze kusolve maneno mkae chini na mrudiane? That's my prayer and my wish. Angalia ile kamera ugreshe bwanako anakusikia. Babe, I know nime mess up. I messed up. And I'm really sorry. No words can explain how sorry I am. I'm literally sorry. And I just hope you find it in your heart to forgive me. Ukuje home tuongee. We solve everything. Tuongee, we build our family. Let's... The 14 years we have been together, isipotele mbali. Yeah. Ulisema by the 14 years, ni ya pamoja hadi na kudate. Oh. Okay. Unaweza jaribu kupigia bwanako simu tuone kama atachukua? Yeah. Kama unataka aje, nimpigie na yangu ama utampigie? Mpigie na yako. Tusikie venye ataongea. Tuone kama atakusikiza. Sindio? Ngie tuone kama atachukua. Tuone kama atakuja hapa akikam. He's okay. Tuone kama atakuja guys. So tunye tunagoja. Ikitano niambia. In a call. Look
tuone kama atachukua sasa. Si ulikuwa unasema achukue? Yes. Babe. Hello. Babe. Babe. Sema. Nasema unasema nini? Uko wapi? Uko wapi? Bora unaweza niko wapi shule. Unaweza ongea. Uko wapi? Uko wapi? Niko kwa Anita. Anita. Sio Anita. Yule ndiye nilikuwa na yeye. Oh, hey. Sasa mnaenda kuongea naye nini? Kuna kufidi kuswali? Kuja tuongea. Lili, imekutukia tu vibaya. Nisha realize makosa yangu. Manisikia. Kuja. Are you there? Kuja tuongea. Babe. Hello. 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 Mambo. Hello. Nilikuwa nauliza. Yes. Amekata. Hebu mtu mpigie simu tena. Mbona anakata simu? Ama hataki kuongea. Hello. Hello. Ndio Lisa. Hawezi kama hapa kwa studio yangu nikupinie location kwenye niko ukam. Muongee juu anasema shaona makosa yake na akoledi kusamia pia yeye. Shaona makosa yake na shafanya makosa. Si ndio anasema ako sorry ukamuongee. Si ungekuwa mtu msikize. Sasa hata wewe ungekuwa wewe umefanyia makosa. Na si pia wewe ulikuwa na makosa na that's why amesema amekusamehea yeye. That was worse. At the next time tunazaadi na babangu. So unaona aje utamake come? Mko wapi? Sebu ni kubinia location. Mimi niko town. Ehe, hata mimi siko bali na town. Si ni kupinia location come. Haya. Guys, I think ebu nimalizie hapa, nipewe namba yake nimpinie location ama umpinie mahali huko, si ndio? So akam, so love you guys, tumgoje guy huku nitatoka saa 6. Love you.